vijana watano wenye nguvu waje hapa. Vijana watano. Joni hapa. Na utumie nguvu zote ulizonazo baba, sio masiara, na hesabu. Na hesabu. Moja, mbili, tatu. Twende, twende wanaume. Twende wanaume. Digie kamachwa. Eh? Unataka kuende mmoja? Labda umekosa bara simuende mmoja mmoja. Aende mmoja tu kwanza tuone. Twende na mmoja. Sawa? Unaona sasa hako kana nafasi kalikobaki hako kadogo hako. Hako ni halali yako kupeleka chini, sawa? Haya kamata mkono wake. Moja, mbili, tatu. Twende. Hapa hivi. Twende baba. Twende boy. Twende boy. Hatari sana. Haya bwana, tukapumzika sasa, tukapumzika. Kazi na ngoma. Habari ndio hiyo. Ah, twende boy. Tunakuja na master kete pale kwenye kamba. Tunakuja na master kete pale kwenye kamba. Tunakuja na master kete pale kwenye kamba. Naomba jiro sije ukatufia hapo. Wewe jile. Hebu pisha hapo bwana, sija kaanguka akakupitia kaanza kusema oh mmenivunza ngura mkimbiri toka hapo. Aya bwana, watazamaji ni kwamba, watazamaji ni kwamba tunakuja na mchezo wa kamba. Tunataka tumshuhudie Master Kete anatembea pale juu ya kamba. Watu wengi sana tunaangaliaga season movie single au single movie niseme hivyo. Sawa? Eh, tunaangalia wachina wanavyopiga na mkongoto. Anapigana alafu anapita juu ya kamba anakimbia, mnasema oh uongo, hizo ni kompyuta wanaikiti tu. Sasa nataka nione hapa leo kuna kompyuta. Eh, nataka nione hapa leo kuna kompyuta. Nataka nione hapo. Oh, wapi Master Kete? Wapi Master Kete? Moja, mbili, tatu. Let's go. Twende kasi. Anasema anaanza kutembea baba. Master Kete twende baba. Tembea baba, tembea baba, tembea baba. Tembea baba tuende. Tembea baba tuende, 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 tuende Master Kete. Tembea baba tuende, tuende, tuende. Anatembea baba Master Kete. Tembea baba. Tembea baba. Jamani tupigeni makofi. Piga makofi mengi sana, piga makofi. Sande sana. Anaitwa Master Kete, anasema narudi nyuma tena pale. Anarudi nyuma mdogo mdogo tu. Rudi nyuma mdogo mdogo tu. Tembea baba Master Kete. Tuende baba, tuende baba, tuende baba, tuende baba. Anasema narudi nyuma mdogo mdogo tu. Tuende baba, tuende baba, tuende baba, tuende baba, tuende baba, tuende baba. Anasema hapa stop. Nige. Stop. Shuka mara moja pale chini. Anasema anashuka mdogo. Iki mama sana wapi ndugu wao? Sante sana jamani, tumpigieni makofi. Ni kazi ngumu sana. Wewe unaweza